350. 350 wale selected, targeted. Lakini tunasema lakini ofisa hapo wako na mtoto wao huko watawasaidia. Haya, asante. Tuko na familia ingine. Nafikiri kama tulivyoona, hii sehemu ni sehemu ambayo imepigwa sana na ukame, na Mheshimiwa Rais amesema kama kuna njia yote tunaweza kuwasaidia wananchi, tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo kupitia CSR ya Kenya Ports Authority tumeweza kuleta hapa Lutsangani bandari 650 na kule pia bandari 650 ya unga ambayo itaweza kuwasaidia wananchi kwa wakati huu mgumu waweze kujimudu kidogo. Na tutazidi kuendelea kama shirika la bandari, ile pesa ambayo tutakuwa tunapata ya CSR tutazidi kuwasaidia ili waweze kujisaidia. KPL katika upande wa CSR tumesaidia sana jamii kujenga miundo msingi kama madarasa, kama vifaa vya mahali pa ambapo wanafunzi wanaweza kulala, mabweni, na pia kwa upande wa wananii wa environment pia tunaweka pesa ili kuweza kusaidia jamii. Na hii Kwale imefaidika sana kupitia CSR ya Kenya Ports Authority, na tutazidi kusaidia. Bala njaa unavyoona taswira ya hapa mahali imeweza kuathiri watu wetu vibaya, lakini sisi kama afisa wa serikali, sana sana afisa kuu kutoka serikali kuu, tumeweza kupokea chakula kwa serikali kuu. Kwa mara mingi tumeweza saidiana kwa wananchi hapa. Hata sasa hii tumepata chakula kutoka serikali kuu zaidi ya gunia 2000. Hiyo ni pamoja mchele na marage ambao tutagawanya wiki itakayokuja kwa sehemu zote ambazo zimeathirika. Na vile vile leo tunashukuru tumeweza kushirikiana kwa karibu na shirika ambalo pia ni la kiserikali la KPA, almashauri ya KPA. Tumepokea hizi bandali za unga na ambazo zitasaidia watu zaidi ya 350. Okay, ukiangalia watu hapa ni wengi. Hao ni wale tu ambao wameathirika zaidi. Sote watu wameathirika, lakini hao ni ambao wameathirika zaidi. Hapa population ni more than 38,000 in Davaya division, but tumeona ni vizuri kwanza tu identify ambao wameathirika zaidi katika hii division ya Davaya, na tukaweza kupata watu nyumba ambazo 350 households, na tumeweza kushirikiana nao tuone vile tumedistribute na kusaidia watu. Leo tunafurahia sana msaada tumepata kutoka kwa Kenya Ports Authority. Wametuletea msaada wa chakula kwa jamii, na tunafurahia sana kwa sababu jamii imeathirika sana. You can imagine kutoka Januari mpaka leo hakujanyesha. Kwa hivyo visasa jamii ina njaa isiyo ya kawaida. So tunashukuru sana Kenya Ports Authority kwa msaada wao. Na mbali na msaada wa chakula, pia tunawaomba Kenya Ports Authority katika ile kitengo chao cha social corporate responsibility waangazie masuala kama ya ujenzi wa mashule, ujenzi wa mabweni katika shule yetu ya Mwakombe Girls hapa. Pia tuko na primary schools ambazo zimeanzishwa hivi juzi, kuna Dudu Primary, kuna Gombato Primary. Hizi ni primary ambazo zinataka mijengo ambayo tunaomba wasanii ama wahisani watusaidie katika swala hili, kwa sababu pia tunataka kuwekeza katika elimu. Na inapo pia kama KPA wana uwezo zaidi, swala la maji ni swala nyeti zaidi hili, tunaomba KPA kama pia wanaweza kutuangalia jinsi gani wanaweza kusaidia kama swala ya maji. Na tunafurahia sana kama jamii, nasi tutaomba katika kitengo chao cha social corporate responsibility waone ni vipi jamii inaweza kufaidika.